Tunaendelea na topic yetu ya electrostatic. Subtopic yetu ni electric flask and Gauss theorem. Electric flask and Gauss theorem. Katika lecture iliyopita tuliona kwamba electric field ni ile space ambayo charge yako au body yako inakuwa ina experience electrostatic force. Inakuwa ina experience hiyo electrostatic force. Sasa hivi inakuwa na electric field zangu, lakini hizi electric field zangu, mfano katika huu mchoro wangu, hizi zenyewe ni electric field, lakini zenyewe ni uniform, kwa maana zenyewe hazibadiliki, hizi ni uniform. Katika hii electric field ambayo yenyewe ni uniform, naweka body yangu, ambayo hiyo body yangu yenyewe inakuwa ina regular shape, yenyewe inakuwa na ina regular shape. Bole yangu inakuwa na regular shape. Inaweza ikawa ina shape ya inaweza ikawa shape yake ni ya sphere, inaweza ikawa ni rectangle, inategemea hiyo shape yako ni sasa ni aina gani ya shape. Sasa hii shape yangu kama nitakuwa nimeiweka katika uniform electric field, mfano na huwa na rectangle yangu naiweka katika uniform electric field. Tunaona kwamba hapa katika uniform electric field, hizi uniform electric field zangu kuna baadhi zenyewe zitakuwa zinapita katika hii body yangu. Baadhi ya uniform electric field zitakuwa zina cross katika hii body yangu ambayo yenyewe shape yake ni rectangle. Shape yake ni rectangle. Sasa electric field, quantity of electric field ambazo zenyewe zimepass katika hii body yangu ambayo yenyewe inakuwa ina regular shape, hizi hapa tunasema tunaita electric flux. Tunaita ni electric flask. Hizi namba quantity. Naona kama hapa namba zilizopita za electric field ni 1, 2, 3, 4, 5. Katika body yangu hii namba zilizopita za electric field zenyewe ni zipo 5. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba hizi quantity of electric field ambayo imepita, ambayo field zake zimepita, namba field zake zimepita katika hii body yangu, tunasema hii tunaita ni electric flask. Electric flask. Sasa hii electric flask yangu yenyewe huwa inategemeana na condition mbili. Yenyewe huwa cha kwanza condition ni kitu ambacho kinachokuwa inategemea, huwa inadependi katika two factor. Factor ya kwanza ambayo yenyewe huwa inategemea ni kuhusiana na, ya kwanza kabisa ni area. Huwa inategemea na area, na vile vile inategemea na intensity of electric field. Intensity of electric field. Wakati hii hapo area yangu yenyewe nitumie simbo yako A. Sasa kivipi yenyewe electric flask yenyewe inategemeana? Quantity of electric field ambayo inapita katika area yako inategemeana na area. Kabisa, namba moja kabisa, hii quantity ya electric flask yangu, tunaona kama hapa nikiwa na hii rectangle yangu ambayo yenyewe size yake kidogo ni kubwa, na nikaweka rectangle yangu nyingine ambayo size yake ni ndogo. Kwa hii hapa rectangle yangu ambayo yenyewe area yake ni kubwa, tunaona hapa number of electric field ambazo zitakuwa zinapita ziko 1, 2, 3, 4, 5, zipo 5. Lakini nikiweka hii ambayo yenyewe ni ndogo, area ni ndogo, tunaona number of electric field ambazo zitakuwa zinapita hapa, naona moja kwa moja ni moja, ni hii hapa moja. Kama tutaweka vizuri, tuweke vizuri mchoro wetu, tunaona hapa zitazopita ni 1, 2. Kwa hiyo kumbe area inapokuwa kubwa, tunaona number of electric flask ambazo zitakuwa zinapita katika hiyo body yako zenyewe zitakuwa vile vile ni nyingi. Kwa hiyo kumbe quantity of electric field ambayo imepita katika hiyo area yako yenyewe itakuwa ni kubwa. Lakini kama area yako yenyewe itakuwa ni ndogo, mfano kama hapa tumeona kwamba zenyewe zimepita 2, kama area itakuwa ni ndogo, tunasema kwamba vile vile number of electric field ambazo zitakuwa zinapita katika hiyo area yako zitakuwa ni ndogo. Kwa hiyo unaona kama hapo inakuwa ni direct related, zenyewe ziko ni direct related. Vile vile zenyewe zinategemea na intensity of electric field. Intensity of electric field kwa maana kwamba unaweza ukawa na the same area, mfano hapa na area yangu hii hapa ambayo ipo katika hizi electric field ambazo ziko nyingi, alafu vile vile inakuwa na hiyo hiyo body yangu ambayo naiweka hii body yangu naiweka katika electric field zangu, uniform electric field, lakini hii hapa yenyewe ni
yenyewe number of electric field ziko chache compare na hizi hapa. Hizi zipo nyingi, hizi hapa. Kwa maana hiyo kumbe kwa sababu hizi ziko chache ina maana intensity of electric field itakuwa ni ndogo, lakini hapa intensity of electric field itakuwa kubwa. Kwa hiyo kumbe hii body yangu ambayo yenyewe ni rectangle shape kiweka katika field ambazo zenyewe namba zake ni chache, tunaona kwamba electric flux number of field ambazo zitapita zitakuwa ni chache. Kwa kesi hapa tunaona zitapita itakuwa ni hii moja, mbili. Moja, mbili. Ndio ambazo zenyewe zitakuwa zinapita katika hii hapa bodi yao. Wakati hapa tunaona zinazopita zilikuwa ni ngapi? Zilikuwa ni tano. Tulikuwa ni number of electric zilizokuwa zinapita ni tano. Sikuwa ni sipo tano. Kwa hiyo kumbe ukiwa una electric field yako ambayo yenyewe inakuwa ina namba chache za electric field, unasema kwamba ukiweka bodi yako number of electric flask ambazo zitapita katika hiyo bodi yako isakuwa ni chache vile vile. Kwa hiyo kama utaiweka bodi yako katika electric field ambazo zenyewe namba zake ni nyingi sana au intensity yake ni kubwa sana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba number of electric flask zitakuwa ni kubwa, kwa maana number of electric field zinazopita katika hiyo bodi zako zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo nao vile vile tunaona intensity nayo yenyewe ina relate katika directly related, kwa maana intensity inapokuwa kubwa number of electric flask nazo zitakupita zitakuwa ni nyingi. Kama zitakuwa ni intensity yenyewe ni ndogo, ina maana number of electric field bond au electric flask yetu yenyewe zitakuwa ni ndogo. Sawa paka hapo. Kwa hiyo hii electric flask yenyewe magnitude yake electric flask ambayo tunaweza represent kwa symbol hii phi yenye itakuwa ni sawa na nini? Hii huwa ni sawa, uchukue tu product ya intensity of electric field yako uzidishe kwa area ya hiyo body yako ambayo umeweka katika electric field, area ambayo umeweka katika electric field yako. Ila kitu cha kunoti kwamba hii intensity of electric field huwa mara nyingi sana ina act normally na area yako, na hiyo area ya body yako huwa inakuwa normal, kwa maana kwamba huwa zenyewe zinatengeneza huwa area ya hiyo body yako na electric flask yako huwa zenyewe zinakuwa zina make angle 90. Hii hapa ndio intensity of electric field yangu, wakati hii hapa ndio hiyo body yangu, area ya hiyo body yangu. Kwa hiyo zenyewe mara nyingi sana huwa zina act normal. Kwa hiyo mfano kama hii body yangu itakuwa ipo katika iko hii intensity yangu body yangu na hii electric field zenyewe zimetengeneza angle theta. Kwa hiyo kama nitengeneke angle theta nita resolve hii hapa hii yangu, nikiresolve hii yenyewe itakuwa hii cos theta. Kwa hiyo kumbe phi yako, kwa sababu kama ipo katika a certain angle, kwa hiyo kumbe phi yako yenyewe also sasa useme ni sasa na ea cos theta. Kwa mahesabu kwamba hapa ea cos theta nimezidisha na a, kwa ndo napata kitu changu hiki hapa ambacho ndo ea cos theta. SI unit ya electric flask yenyewe tunajua hii intensity of electric field yenyewe unit yangu unit ya hiyo electric field yangu yenyewe huwa ni newton per coulomb. Sawa, wakati area yenyewe huwa ni meter square. Kwa hiyo kumbe SI unit ya electric flask yangu huwa ni newton meter square per coulomb, au tukiarrange vizuri yenyewe itakuwa ni sasa na newton meter square, lakini itakuwa ni per coulomb. Okay, tumeona kwamba number of electric field ambazo zenyewe zina pass katika body yako ambayo yenyewe inakuwa na regular area, zile number of electric field ambazo zinakuwa zinapita tukasema zenyewe zinajulikana kama electric flask. Zenyewe huwa ni electric flask, na tukaona kwamba electric flask yenyewe ambayo sibaki tulikuwa tunatumia phi ni sawa sawa ni uchukue product ya electric field uzidishe kwa area ya hiyo field yako. Vile vile electric flask yenyewe imeelezewa na Gauss yeye aliweka theory ambayo yenyewe ametumika katika kuelezea electric flask, lakini yeye Gauss yeye moja kwa moja alijikita kabisa katika condition zile zile, kwamba unakuwa na body yako yenyewe inakuwa na regular shape, lakini hii regular shape yako yenyewe inakuwa
ipo enclosed, yenyewe inakuwa ipo enclosed. Lakini vile vile kama mzungumzia kwamba lazima hii bodi yako yenyewe inakuwa unaiweka katika katika uniform electric field, huwa tunaweka katika uniform electric field. Kwa hiyo hii bodi yako enclosed ambayo yenyewe inakuwa na regular shape ambayo ni enclosed, nikisema enclosed yenyewe inakuwa imefunikwa katika pande zako zote hiyo bodi yako, lakini unakuwa unaiweka katika uniform electric field. Kwa hiyo hii bodi yenyewe itakuwa ina experience electric field ambayo inasema ni symmetrical, kwa maana kwamba inakuwa ni the same katika kila point hiyo electric field ambayo itakuwa bodi yako inakuwa ni experience. Kwa hiyo hiyo bodi huwa inaitwa si jingine, jina lake huwa tunaita ni Gaussi surface. Yenyewe hii hapa ni hypothetical tu, hii ni ya kufikirika tu. Ni Gaussi surface yenyewe huwa inafika, lakini lazima yenyewe hiyo ni closed surface, lakini vile vile yenyewe inakuwa ipo katika uniform electric field, huwa tunaiweka katika uniform electric field. Kwa hiyo Gauss amesema kama una bodi yako ambayo yenyewe ni closed ukawa umeiweka katika uniform electric field, what happen? Yeye anasema kwamba electric flux ya hiyo electric flux ya hiyo bodi yako yenyewe ni sasa nini? Yeye anasema sasa uchukue 1 over epsilon naught ili uzidishe kwa charge ya hiyo enclosed surface yako, charge ya hiyo enclosed surface yako. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta Q yetu inakuwa ni sawa na nini? Phi inakuwa ni sawa na Q over epsilon naught. Hii ndio namna ya kupata electric flask ambazo zenyewe au electric field ambazo zinapita katika bodi yako ambayo yenyewe ipo enclosed. Hii according to Gauss theorem. Kwa hiyo bodi yetu lazima iwe enclosed. Kwa hiyo hii Gauss theorem vile vile tuna uwezo wa kuprove hii Gauss theorem, tunaweza kuprove. Kabla tuja prove, vile vile tunasema Gauss mwenyewe tumeona kwamba hapa amezungumzia uwepo wa electric field na quantity ya charge, kwamba always ipo hivi kwamba lazima kuwe na charge na electric field zenyewe huwa zinategemeana, kwa sababu sawa, tumezungumzia hii bodi yako yenyewe inakuwa na bodi yako yenyewe inakuwa ina electric field na vile vile inakuwa na ina charge. Kwa hiyo electric field hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vina relate, kwa maana kwamba hakutokuwa na electric field bila uwepo wa charge. Lazima charge iwepo ndio electric field yako ndio iwepo. Mfano kwenye hii proof yetu, kwenye hii proof of Gauss theorem nakuwa na hiyo enclosed surface yangu, hii ndo au ndo Gauss surface yangu, lakini hii enclosed surface yangu yenyewe inakuwa ina charge Q, inakuwa na charge Q. Kwa hiyo hii charge Q yenyewe inakuwa ina provide uniform, yenyewe ndo ina provide uniform radio uniform electric field katika hii enclosed surface yako, katika hii enclosed surface yako. Kwa hiyo kama nikiashumu nakuwa na test charge yangu ambayo nimeiweka hapa, test charge yangu katika hii sphere, tuseme hii ni sphere ambayo yenyewe sphere radius yangu sasa na radius yake sasa na ala hii sphere yangu, lakini hii yenyewe ni Gauss surface. Hii ni Gauss surface ambayo yenyewe ndani yake ina charge Q. Kwa hiyo tunajua, nikitaka kujua hapa electric flask, najua flask yenyewe ni sasa na nini? Electric flask ni sasa, nichukue hii lakini nizidishe kwa area. Kwa hiyo kama naika hapa test charge yangu, tunajua kabisa hii test charge yangu kama ikiwa ni unit charge, electric field ambayo itakuwa ina experience hapa itakuwa sasa na nini? Hii yake, hii ambayo itakuwa ina experience itakuwa ni sasa na itakuwa sasa na Q 4 pi r epsilon naught, lakini itakuwa ni r square distance kutoka hapa hadi hapa, ndipo kuwepo r square. Hii ndio itakuwa sasa na hiyo electric field ambayo hiyo charge yako itakuwa ni experience, lakini area itakuwa sasa na area sphere ambayo ni 4 pi r square. Kwa mwisho siku tukiweka hapa
hiyo fai yangu ambayo ndio electric flask yangu ya hii gauss surface yangu itakuwa sasa q, itakuwa ni sasa ni hiki, hii itakuwa sasa, sorry, hii itakuwa sasa na q 4 pi so not, lakini r square ambayo ndio itakuwa a yangu times area, lakini area yangu itakuwa ni 4 pi r square. Kwa r square na r square zenye zita cancel, 4 pi na 4 pi zita cancel. Kwa mwisho wa siku nitakutana makiwa na kumbe electric flask yangu kwenye hii gauss surface yangu au hii enclosed surface yangu yenye itakuwa ni sasa sana ina quantity ya charge over hiyo epsilon permittivity ya free space, permittivity ya free surface yako. Hivi ndio tunavyo prove hii gauss theorem. Usisahau kusubscribe channel hii ya Abdallah Mandelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta, napatikana kama Abdallah Mandelev.